Eneo kadhaa Nairobi walilazimika kufanya ibada za Jumapili nje ya makanisa yao baada ya mafuriko kusagaa jijini. Katika mtaa wa Mukuru kwa Ruben, maji yaliongezeka na kusababisha baadhi ya waumini kushindwa kufika kanisani na kuwalazimu kutafuta maeneo mbadala ya kuabudu, huku wengine wakilazimika kusitisha ibada za leo. Mwandishi wetu Mike Gongo na maelezo zaidi. Ibada za Jumapili ziligeuka kuwa changamoto kwa waumini katika mtaa wa Mukuru kwa Ruben baada ya mafuriko makubwa kukumba eneo hilo usiku wa kuamkia Jumamosi. Katika kanisa la Mount Zion Healing Church, ibada zilisitishwa kabisa baada ya maji ya mafuriko kufurika ndani ya kanisa na kuacha waumini bila mahali pa kukusanyika kwa maombi. Kwanza tunatoa maji sababu kanisa imejaa maji. Kila kitu kiko na maji. Kwa hivyo hatukuwa na service ama tutakuwa na service baadaye after kutoa maji. Takriban mita 100 kutoka hapo ni kanisa la Green Yellow Fellowship Church. Waumini walianza kutoa maji kanisani kuanzia saa 11 alfajiri wakijaribu kuandaa eneo la kufanyia ibada ya siku. Imeleta changamoto mingi. Wenyewe tumeamkia hapa saa 10. Tumepata mambo ndani ya kanisa, vitu gani, lakini tumetengeneza ili waumini wakiingia wapate kanisa ni safi. Wakazi wanasema mafuriko ya wakati huu yalikuwa makubwa kuliko matukio ya awali, huku maji yakiingia katika makanisa na kusomba baadhi ya mali muhimu. Hali hiyo ilisababishwa na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Jumamosi na kusababisha sehemu kubwa ya eneo hilo kufunikwa na maji na kuwalazimu baadhi ya wakazi kukimbilia maeneo ya juu kwa usalama. Unapoangalia wakubwa ambao tuliwateua hawafanyi kazi kwa ufasaha ambao sisi wananchi kama jinsi ambavyo tuliwateua, kwa sababu unakuta mkubwa mahali kama penye tuko hapa, unakuta wale ambao mabwenyenye ambao wanajenga mahali hapa wanakuja wanaziba hata drainage, wanajenga juu ya drainage ambazo zinafaa zipitije maji. Juhudi zetu za kufikia baadhi ya makanisa yaliyoathiriwa zilikwamishwa na njia zilizojaa maji, huku wakazi wakitusaidia kupita katika mitaa iliyojaa mafuriko. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.